Kwa hiyo kweli huu ni uongozi wa wananchi. Kuanzia wakati tumeenda kwa hii chama ya wananchi independent kunipa signatures na kuniendorse, ni kushukuru tu. Manake amenishika mkono kuanzia wakati huo mpaka sasa hivi. Nashukuru sana wananchi. Ni ushindi ni wenu, kwa sababu niliona mengi ambaye pengine singeyaweza. Wananchi kila pembe ya hili jimbo la Taita na Taveta ndio walishika doria na kukampaign kila mahali, hata mpaka dakika ya mwisho. Nawapongeza sana wakazi wa Taita na Taveta, na tutajaribu pale Mwenyezi Mungu atatufikisha kutengeneza hili jimbo letu. Utakuwa ni uongozi wa kila mtu, ni uongozi ambao utaheshimu kila mtu, si wazee, si vijana, si kina mama, si walimavu. Uongozi ambao maono ya kila mtu yatakubalika. Tusukume mbele hili jimbo letu. Hili jimbo la Taita na Taveta twajua liko na rasilimali nyingi, na pakiwa na ubunifu ndani yake kila mtu atakuwa atashiba. Ni sisi tushikane kama vile wakujaa, tuwe na amani, upendo, na maendeleo yatakuwa kwa wingi. Najua tumepitia wakati mgumu baada ya ugonjwa wa COVID-19, vile vile msimu mvua haikunyesha sawa sawa, lakini tutajaribu vile itakavyowezekana tushirikiane kwa pamoja. Uongozi wa kuongozana, uongozi ambao unamcha Mwenyezi Mungu, uongozi ambao utatambua rasilimali, uongozi ambao umetambua kwamba madaktari wamekuwa na matatizo, uongozi ambao unatambua wazee wanaumia kwa upande wa madawa, uongozi ambao unatambua kwamba hili jimbo liko na tatizo la maji, uongozi ambao unatambua kilimo kimedorora, uongozi ambao unatambua masuala ya mpugo hayako sawa sawa, uongozi ambao unatambua tuko na madini lakini bado haijatumika vyema kwa wananchi wake, uongozi ambao utatambua kuna royalties ambazo watafuatilia kutoka serikali kuu kwa vitengo vya madini na vile vile katika mbuga la wanyamapori, uongozi ambao unatambua wananchi kulipa karo kwa watoto wao ni matatizo. Baadhi ya hayo na kuna mengi, vile tumepata cheti ni ishara ya kuwa tayari nimekuwa gavana wenu. Na pia tutatambua the media group, manake wamekuwa wakisaidia sana, na tungeomba katika kuripoti kwao waripoti yale ya kweli, yale ambayo si ya kweli, manake tutatambua kwa kiwango fulani. Vile vile tutafanya kazi serikali kuu, tutakuwa nao kwa pamoja sana, na kila mtu ambaye anahusika katika hili jimbo kupata kazi kule kwa kaunti inawezekana. Kila pembe lazima iwakilishwe. Nataka kuwa na all inclusive government.
hata wale viongozi waliotangulia, tutafanya consultation ili jimbo letu tulibadilishe, manake lilikuwa limekuwa katika hali ambaye wananchi wenyewe walikuwa naishi na uvumi, kwa sababu kila mtu alikuwa anafanya jambo lingine, wengine hata hajui kitu gani inaendelea. Uongozi ambao sio ati watu watano sita ambao watakula wata benefit kwa kaunti, nataka kila mwananchi haswa yule mnyonge wa chini, lazima tujaribu kumwangalia uongozi ambao unatambua kwamba hili jimbo letu, vijana wetu kwa upande wa drugs, tutajaribu kwa kila namna. Vile vile ni uongozi ambao tutatambua kwamba kuna talents tofauti tofauti sana kwa hili jimbo letu, so that tulibadilishe na tuwe na upendo na amani na tujae jae sote, kila mtu ajae. Otherwise kwa hayo, asanteni, asanteni sana.